sisi ni wanachama halisi wa Jubilee. Yeah. Ama namna gani? Yeah. Hiyo ndio chama ambayo tulichagua 2017. Yeah. Na tutasimama na hiki chama mpaka mwisho wa 2020. Na sisi wenyewe tunasema tunamheshimu president wetu Uhuru Kenyatta. Kabisa. Si ndio? Yeah. Ama namna gani? Yeah. Ama namna gani? Yeah. Kwa hivyo wale ambao wanaleta fitina. Yes. Si ndio? Yeah. Wanasema Timbwaora yeye sio loyo. Yeah. Tunawaambia hao ni maagent wa shetani washindwe. Yeah. Rekodi yangu katika bunge inaonyesha wazi vile nimesimama nikapiga kura kulingana na mrengo wa chama. Lakini muhimu zaidi kutetea watu walemavu ambao ni wanyonge. Kama namna gani? Na hakuna vile wewe unaweza kuja unataka kuharibu amani yetu. Sasa tunasema tunapenda rais sana, na pia yeye akiwa party leader tunampenda sana.